Rubaba TV. Niacheni nizungumze, sikai kimya mpaka nimalize. Nisiposema mimi, mtayajuaje haya? Dunia ya Mungu, vitu vya mzungu. Matumbwe, mnyama anaishi dunia mbili. Anaishi akiwa hai na anaishi akiwa amekufa. Kipindi hiki kimeandaliwa kwako na mimi, Agusti Machno, nikipatikana kwa majina hayo hayo kwenye mitandao yote ya kijamii kuanzia Facebook, Instagram na Twitter. Lakini tumezaminiwa na kipindi kimeandaliwa chini ya Rubaba TV. Usisahau kusubscribe kisha kulike na kucomment katika chaneli yetu upendwa ili uweze kuwa wa kwanza na kupata habari zote kwa wakati. Tasi, The Animals Stories. Matumbwe ni jina la Kibantu la mnyama anaitwa kolo, na wengine hupendelea kumuita polyps. Mnyama huyu huishi ndani ya maji, lakini sio kila maji huweza kuishi. Huishi kwenye maji ambayo ni masafi, huishi katika maji ambayo yana chumvi, na huanzia umbali fulani katika maji kuishi, ambapo umbali huo huanzia mita 50 na kuendelea. Huishi katika maji yenye joto 21 centigrade mpaka 29 centigrade. Tofauti na hapo, matumbwe hawezi kuishi. Kama joto litakuwa kubwa sana, watableach, wataharibika. Na kama joto litakuwa dogo sana, napo pia hawawezi kuishi. Matumbwe ni wanyama wadogo sana ambao watahitaji msaada wa hadubin ili angalau uweze kuwaona vizuri. Wanyama hawa wako simple, mwili wao hauna mambo mengi. Hawa move, nikiwa na maana hawatembei. Hutegemea mawimbi ya maji katika maisha yao. Kama mawimbi ya maji yataelekea kusini, nao wataenda kusini. Kama mawimbi ya maji yataenda mashariki, nao hivyo hivyo. Chakula ambacho matumbwe wanakula huletwa na mawimbi ya maji. Mawimbi yakileta uyoga, watakula uyoga. Mawimbi yakileta samaki, nao watakula samaki. Ndivyo maisha yao yalivyo. Matumbwe huishi katika namna tofauti tofauti. Kuna wengine huishi mmoja mmoja, wakijijua kwenye kila jambo ambalo litahusiana na maisha yao. Lakini wengine huishi katika makundi, huwa na familia au jamii. Matumbwe huunda 1% ya viumbe vyote ambavyo vipo katika bahari. Lakini matumbwe ambao huunda hiyo 1% wana uwezo wa kusapoti zaidi ya 25% ya viumbe vyote ambavyo vipo katika bahari. Matumbwe hupatikana katika taswira tofauti tofauti, wakipishana maumbo, wakipishana ukubwa wa maumbo yao, na huku wakipishana rangi. Kuna wengine wana wekundu, wengine ni wanjano, na wengine ni weupe. Matumbwe ni wanyama adimu. Licha ya kupatikana duniani kote, sio kila sehemu yenye bahari basi nao wapo. Wanapatikana maeneo kadhaa, wakipatikana kwa wingi zaidi katikati ya tropik ya Cancer na tropik ya Capricorn. Wakipatikana kwa wingi pia katika bahari ya Pacific. Wakipatikana kwa wingi zaidi katika bahari nyekundu. Wakipatikana tena kwa wingi katika bahari ya Caribbean. Matumbwe huweza kukua mpaka kufikia futi 15, lakini ukuaji wake ni wataratibu na kuchelewa sana. Inahitaji mwaka mmoja ili matumbwe akue kufikia sentimita 2. Kwa hiyo itahitaji zaidi ya karne ili kuweza kupata mita kadhaa za matumbwe moja. Kinachotumiwa huisha, baada ya kuzaliwa ni kufa. Matumbwe pia wana kikomo cha kuishi, lakini wao ni tofauti na viumbe wengine. Wao kinachobadilika ni jina, kutoka kolo mpaka kolo lifu. Kiumbe anayegeuka kuwa mwamba baada ya kufariki, na mwamba huo unaendelea kukua na kubadilika baadhi ya sifa kama maumbile. Matumbwe ni wanyama ambao wana asili ya sumaku. Sumaku hiyo huweza kuwafanya wao kuweza kuungana na kutengeneza kitu kikubwa baada ya kufa. Kuna aina zaidi ya 3 ya miamba inayotokana na matumbwe baada ya kufa. Kuna mmoja unaitwa fringing leaf, kuna mwingine unaitwa belia leaf, na kuna mwingine unaitwa tall leaf. Majina hayo ni ya Kigiriki. Kuna miamba mingi mikubwa duniani ambayo imetokana na matumbwe, lakini mwamba mkubwa kuliko yote unapatikana Australia, ambapo mwamba huo umeweza kuchukua umbali wa zaidi ya maili 1400 ukimeza visiwa 1050. Mwamba huo umeweza kuundwa na jumla ya matumbwe moja 2900. Miamba ya matumbwe ina madini mengi ya calcium carbonate. Madini hayo hutumika kumsaidia matumbwe yanapokuwa hai katika usalama. Miamba ya matumbwe hutumika katika sehemu tofauti. Moja hutumika kama malighafi ya kutengenezea simenti. 2 huweza kutumika kama chanzo cha chakula. 3 huweza kutumika kutengeneza dawa. Huweza pia kutumika kama makazi ya samaki, na vile vile ni kivutio cha watalii, na pia huweza kusaidia kuzuia mawimbi ya maji au mafuriko yanayotokea baharini kwenda nchi kavu. Miamba ya matumbwe husaidia kuzuia. Hizo ndizo faida za matumbwe, na faida hizo ndizo zinazofanya matumbwe ipotee. Watu wanazitaka hizo faida, na wawezi kupata faida pasipo kutumia matumbwe. Unavyotumia matumbwe ndivyo unavyozidi kuharibu matumbwe. Na hiki ndicho tasi The Animals Stories ilikuandalia kwa siku ya leo. Kipindi hiki kimeandaliwa na kusimuliwa kwako na mimi Agusti Machno, nikipatikana kwa majina hayo hayo kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter. Kipindi hiki kimezaminiwa na kuandaliwa chini ya Rubaba TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kisha kucomment na kuturn on notification ili uweze kuwa wa kwanza na kupata vipindi vyote kwa wakati. Karibu na asante.